Kila mmoja wetu anapaswa kutambua ni nyakati zipi hizi ambazo twaishi. Twaishi nyakati ambazo ni za mwisho, nyakati ambazo ni za uovu, nyakati ambazo zilitabiriwa na manabii na mitume, ya kwamba zitakuwa ni nyakati ambazo ni za hatari. Tunaona ya kwamba neno la Bwana linatuhimiza ya kwamba neno litahubiriwa kote ulimwenguni kwa ushuhuda, na tena ya kwamba itafika wakati hakuna mtu atakayehubiria mwingine wala kumfundisha na kumwambia mjue Mungu. Watu wote watakuwa wamemjua Mungu, hata kama mioyo yao itakuwa ni migumu, hata kama watakuwa wamedumu katika dhambi, lakini watakuwa na neno la Mungu ndani ya mioyo yao, watakuwa nalitambua, lakini watakuwa wamelipuuza kwa kutenda yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Ndiposa tunaona nyakati hizi ambazo twaishi, watu walikuwa wanaheshimu enzi zilizopita, watu walikuwa wanaheshimu nyumba ya Mungu, watu waliheshimu nyumba ya ibada, lakini siku hizi madharau yamekuwa mengi katika nyumba ya ibada. Unaweza ukaona hata wakati ambapo neno la Mungu linahubiriwa, watu wanaondoka na kutoka nje ya wajali, lakini miaka iliyopita watu walikuwa wanalitii neno la Mungu, watu walikuwa ni wanyenyekevu, hakukuwa na kelele, hakukuwa na mashindano, hakukuwa na kuongea wakati neno la Mungu linaendelea. Nyakati hizi ni nyakati za uovu. Tunaona ya kwamba hata wakati mwingine itafika wakati utakuwa unaambia watu Bwana Yesu asifiwe, watu wanakutazama kanisani neno likiendelea. Kwa hivyo jambo kama hilo lisije likakuvunja moyo wewe mteule wa Bwana. Elewa ya kwamba ni nyakati ambazo ni za mwisho. Tunaona ya kwamba vita vimeingia hata makanisani. Hakukuwa na maandamano zamani katika makanisa, hakukuwa na fujo zamani katika makanisa, lakini nyakati hizi vyote vimeingia. Tunaona ya kwamba vijana walikuwa wanaheshimu sana neno la Mungu, walikuwa ni watiifu, hata madhabahu ya Mungu yalikuwa yanaheshimiwa. Hakuna mtu ambaye angeingia katika madhabahu ya Bwana akiwa labda pengine na doa lolote, au akiwa anashukiwa ya kwamba ni muovu au ametenda dhambi ya aina fulani. Kwa hivyo tunaona nyakati hizi madhabahu ya Bwana imechezewa na kila mtu, na tunaona ya kwamba hofu ya Mungu imeondoka miongoni mwa wanadamu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wakati pia watu wanaweza wakapigana kanisani, watu wanaweza wakatukanana kanisani, watu wanaweza wakasengenyana kanisani. Hofu ya Mungu imeondoka miongoni mwa watu. Kwa hivyo watu wamebakia wao peke yao. Lakini neno la Bwana linasema nini? Linatuambia kwamba ni nyakati ambazo ni za uovu. Kila mmoja ashike sana alicho nacho, muovu ibilisi asije akampokonya. Kwa hivyo nyakati hizi zimefika, nyakati ambazo mtu hatatazama mwenzake, ni nyakati ambazo mtu kulilia roho yake, ni nyakati ambazo mtu kushika imani yake na kumtumaini Mwenyezi Mungu. Maandiko vile yanavyosema ya kwamba hakuna atakayemhubiria mwingine au kumfundisha mjue Mungu. Tunaona ya kwamba ni nyakati hizi ambazo kila mtu amekuwa mjuaji. Tunaona ya kwamba hata neno la Mungu unapowafundisha watu, hasa wale manabii na hata mitume na hata wale wachungaji ambao ni wa kisasa, wanapolihubiria watu, unakuta ya kwamba watu wanashindana, yaani watu wako mbali na neno la Mungu, na watu wamechoka akili zao na mawazo yao. Watu wameanza kumtukana Mwenyezi Mungu. Tunaona zamani sadaka zilikuwa zikitolewa, hakuna mtu ambaye angeweza kuulizia juu sadaka imeenda wapi au imetumika vipi. Lakini tunaona ya kwamba nyakati hizo ilikuwa ni mchungaji na wale wazee wa kanisa ambao walikuwa wanahusika katika idara hizo. Lakini tunaona ya kwamba nyakati hizi mtu anapotoa hata sadaka yake lazima aulize imefanyia nini au imeenda wapi. Kwa hiyo ni nyakati za mwisho. Watu wamemkataa Mungu kabisa. Watu wameanza kutawaliwa na kiburi na majivuno. Watu wameacha njia za kweli. Watu wamepotoka. Neno la Mungu linatuambia kwamba tusimame imara. Yesu akasema litahubiriwa kote ulimwenguni kuwa ushuhuda kwa kila kiumbe. Tunaona ya kwamba watu wengi wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Sio viongozi wa kidini, wa kiroho, sio viongozi wa taifa. Watu wote wamelewa katika dunia, wamelewa. Ndiposa nabii Isaya akasema ya kwamba watu wamelewa, dunia imelewa, dunia inayumba yumba, imekaa kama
maiti ambaye amepepwa kwa majera. Tunaona ya kwamba dunia iko karibu kuzama, dunia iko karibu kuzimia kwa sababu maovu yamezidi. Ni nani atakayeaminika duniani? Sio viongozi wa kidini, sio viongozi wa kiroho, sio viongozi wa taifa, si viongozi katika mitaani, vijijini au manyumbani. Uovu umezidi, uovu umeingia, na hata maandiko yakasema ya kwamba utakapoona uovu umeingia katika patakatifu pa Bwana, jua ya kwamba ni nyakati za hatari, jua ya kwamba ni nyakati ambazo Kristo anakaribia kurudi duniani. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, unapoangalia ulimwengu wa sasa, unauonaje? Mrudie Mwenyezi Mungu. Vijana wanaona ya kwamba pia wamebadilika, mambo yamekuwa magumu, mambo yamekuwa mazito. Tunaona ya kwamba wanasiasa pia wakitoa fedha zao ni lazima watangaze, kwa sababu wanajua wasipotangaza ni nani atakayejua ya kwamba wamefanya kazi. Na maandiko yalikuwa yametuambia ya kwamba unapotoa hata mkono wa kushoto hata wa kulia, usije ukajua ni kipi ambacho umetoa. Lakini kwa sababu wanadamu wanatafuta sifa, tunaona ya kwamba katika makanisa, katika vikundi tofauti tofauti, wanasiasa wanapotoa fedha zao, lazima hizo fedha zikaweze kutangazwa, na hizo ndio zimechangia uovu, zimechangia matatizo, zimechangia watu wameingiwa na wivu, zimechangia watu kuingiwa na hasira, kwa sababu zinapoletwa mahali katika kikundi na kuna watu wamepungukia, watu hawana chochote, mawazo shetani anawatuma mara moja, nawaambia hicho kilichotangazwa ndio mnastahili kukitafuta ili mkaweze kukipata. Tunaona ya kwamba mambo kama haya yameleta shida, yamesababisha vijana wetu, yamesababisha akina baba, akina mama, wameleta fujo hata katika nyumba za ibada, wamevamia misikiti, wamevamia makanisa. Ni kwa sababu ya kutafuta fedha, na maandiko yanatuambia nyakati za mwisho watu watapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba wanaoandamana pia wakitafuta, wakifuruka nyumba za ibada ni tamaa pia, wanatamaa ya fedha. Na wale wanaotoa pia tunaona ya kwamba wanatamaa na wana kiu ya uongozi, wanataka watu wajue ya kwamba hawa ndio wanajua kutoa, hawa ndio wanatoa vizuri. Kwa hivyo ni lazima tukaweze kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu mpendwa, elewa unaishi nyakati za mwisho. Tosheka na hicho kichache ulicho nacho. Hata ukitamani vingi hautaweza kuvipata. Walio na vingi wanatamani bado hawajatosheka. Wewe ridhika na hicho kichache ulicho nacho. Unapopata kichache, jua utaishi kulingana na maisha yako, utaishi kulingana na kichache ambacho nakipata. Anayevipata vingi naye pia anaishi kulingana na maisha ya vingi. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa, tosheka, ridhika, mtumaini Mwenyezi Mungu katika maisha, na zaidi yoyote tukaweze kuheshimu nyumba yake Mwenyezi Mungu, tukaheshimu maneno matakatifu ya Mungu, tukaweze kumpa Mungu heshima yake. Hata kama wale wanadamu wanaotuongoza labda pengine wamepotoka, wanaenenda kinyume na mapenzi ya Mungu, hawatendi lile ambalo wanatufundisha, wewe na mimi hebu tukaweze kulishika neno la Mungu ambalo ni la ukweli. Tulishike neno ambalo tunalijua. Biblia inasema mtu anayejua kutenda mema na hayatendi, mtu huyo kwake ni dhambi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kama tunajua lililo jema, waache tushike lililo jema, na tuwaombea hao ambao wamepungukiwa na utukufu wa Bwana. Tuwaombea hao ambao wamelewa na anasa za dunia, wamelewa na maovu ya dunia, wamelewa na tamaa za dunia. Tuzidi kuwaombea, na wewe mwenyewe usiache imani, bali simama katika imani, ili usije ukahukumiwa kwa sababu ya dhambi za watu wengine. Tujiepushe na dhambi za kikundi, na zaidi yoyote tukaweze kumpendeza Mwenyezi Mungu. Watu wengi wamejiunga katika vikundi tofauti tofauti, wengine katika vikundi vya uovu, ni kwa ajili ya kutafuta fedha. Wateule wa Bwana wasiokuwa na kitu wameonekana ya kwamba hawamwamini Mungu katika roho na kweli, lakini maandiko yanasema ya kwamba endelea kumtumaini Mungu. Tunapoangalia maisha ya manabii, walipitia mambo magumu. Wengine waliweza kufurukwa, wengine waliishi jangwani, wengine hawakuwa na makao, wengine walikula asali na nzige mbichi. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa, mtumaini Mungu, tosheka na kichache ulicho nacho, na zaidi yoyote
jifundishe kuishi katika kila hali, na Mungu yu karibu, atakusaidia. Na zaidi ya yote tuheshimu patakatifu pa Bwana na tumheshimu Mungu na tumtumaini. Barikiwa.